Leo vile vile tumekuja hapa kanisani ili tuweze kumshukuru Mungu. Na tumekuja kumshukuru Mungu kwa sababu ninyi watu wa hapa Mwea, Kirinyaga na Kenya mzima, sote tumekuwa na harakati ya mambo ambayo yalikuwa ya kubadilisha katiba letu. Na kwa sababu ya jinsi vilivyo kazi ilivyoendeshwa, Wakenya wengi waliuliza ingefanywa vingine na kungetokea mazungumzo zaidi, maelewano zaidi, Wakenya wote wajumuishwe. Lakini ilifanywa kwa njia ya haraka, kwa vishindo na vitisho na mambo mengine mengi, naye Mungu akasitisha hiyo maneno. Leo tumekuja hapa kanisani kumshukuru Mungu kwamba Mungu ametutendea sisi wote kama Wakenya. Na mimi ninajua ni mapenzi ya Mungu Mkenya yeyote asiwachwe nyuma. Hata kama ni jambo gani tunafanya kama Wakenya, haitafaulu kama kutakuwa na wengine wamewachwa nyuma. So mimi ninaamini ya kwamba yale mambo mahakama wamefanya, na mimi nataka nichukue nafasi hii kanisani kumshukuru Mungu kwa kuwatumia wale mahakimu kotini kusimamisha Reggea na haya mambo ya kubadilisha katiba ya haraka haraka, ili Wakenya wengine wasiwachwe nyuma. Na mimi ninaamini kwamba Mungu ametumia mahakama kusimamisha hii mambo ya BBI kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni yale mambo yaliyo katika Wakorinto wa kwanza 1:27-28, kwamba Mungu anatumia mambo madogo, mambo ya simo, ili mambo yaliyoko yaweze kusujudu mbele ya Mungu. Mimi ninaamini BBI imesimama ndio sisi tulio na mamlaka na vyeo na ushawishi tuweze kujua ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Jambo la pili, Mungu ametumia mahakama kusimamisha mambo haya ya Reggea ili sisi tuliopatiwa nafasi ya uongozi, tulio na mamlaka, tulio na uwezo, tujue ya kwamba hatuwezi kutumia mamlaka tuliopatiwa na uwezo tuliopatiwa kwa njia ya ubinafsi kupanga mambo ambayo yanatufaidi sisi kama viongozi ya vyeo na kugawana mamlaka na kufanya mambo ambayo yanatuhusu sisi kama viongozi, tukisahau ya kwamba kila boma katika Kenya kuna vijana wengi wako na certificate, wako na vyeti, wako na madigri mbalimbali, lakini wao wanaangaika, hawana kazi, wengine wako kwa depression, wengine wameingia katika madawa ya kulevya, wengine wameingia katika uhalifu, sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu hawana matumaini na hawana ajira. And I think it is a reminder for those of us in authority, those of us who have influence, those of us who have positions, that we cannot use the power we have, the authority we have, the positions we have,